Tumewafunga hivi, msifikirie ni mtindo mwingine ya kuwekea kufanyia watu ordination. Hii mafuta isiende kwa mashati yao. Mmeelewa? Kwa sababu kila kitu inafanyika hapa, kila mtu ana mark. So hii ni kuzuia mafuta isiwaendee kwa nguo. Sawa sawa. Okay. Anointing for me. Anointing for me. Samuel anointed David, did it to David in second Samuel chapter 26 verse 12 to 13. May this anointing May this anointing give you the zeal to serve the Lord with fear and trembling. May it give you a reflection to the life and times of David,
the man after God's heart. May it give you boldness in serving, in service to the Lord. May it give you an assurance that the Lord God is with you. He is with you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let the anointing of the Lord come down. Amen. Let the anointing of the Lord come down. Let the anointing of the Lord from the heavens come down. Let the anointing of the Lord come down. Anointing of the Lord, come, amen. Let the anointing of the Lord come. Let the anointing of the Lord from heaven come down. Let the anointing of the Lord. La Yesu Kristo Fame rika muko zayanta na mayazike Leke teri goshaka No muko zaka yazintiri mayanto Reke teri boyazaka muko tara yazike Li muko toro zayantiri boshanta na mayazike Baba tunaminua jina lako tunakutukusha Tunakuadhimisha kwa ajili ya watumishi wako. Mavazi yaliyokuwa ya kale, mavazi yaliyokuwa ambayo sio ya Mungu, mavazi ya kiuganga na uchawi, tunayafunua siku ya leo. Baba, umevikwa vazi mpya, vazi la wokovu, vazi la kuendelea, vazi la kiufalme. Baba, wamejivika siku ya leo. Ninaomba neema na msaada wako juu yao. Ninaomba Roho wako Mwenyezi akawahudumie. Kuanzia leo mfalme wa Chadu, jinsi mtumishi wako amelikelea. Bwana Mwenyezi, wametengwa kwa mambo ya ulimwengu, wametengwa kwa mila za ulimwengu huu, wametengwa kwa miungu za ulimwengu huu. Sasa wanamtumia Mungu peke yake, Mungu aishie milele, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndiye Mungu wao. Wanaposimama katika madhabahu, waachilie kipaji cha Bwana juu yao. Wanapoenda katika wachungaji wengine, waachilie kipaji cha Bwana ndani yao. Wanapoenda majumbani kwao, unaachilie kipaji cha Bwana ndani yao. Falme kila miungu za ukoo tunaanza kuzivunja sasa. Miungu za kiukoo tunaanza kuziharibu sasa. Miungu za majina ya ukoo, miungu za kimapepo ya kiukoo tunaziharibu siku ya leo. Maana waleo wametengwa kwa kutumika kwa madhabahu haya. Baba, tunasema ni asante. Haya madhabahu yanawakubali, haya madhabahu yanawakubali, haya madhabahu yanawakubali. Wanatoka kuwa wapya, wanakubalika katika mchanga huu. Wengi wanawakimbilia Baba, unawapa suluhisho na mashari hao. Baba, tunasema ni asante katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana, na jina la Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen.
I, Joseph Olunya, having been ordained as a pastor, I have been ordained by, as a pastor in Dominion of Christ International Church, in the Dominion of Christ International Church Modern, Church Modern, do hereby accept, do hereby accept this position, this position, and declare that, and declare that I will be faithful, I will be faithful to the Lordship of Jesus, to the Lordship of Jesus Christ, Christ, my Savior, my Savior. I promise to be faithful, to be faithful, to be a faithful steward, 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 to the flock, to the flock, to the flock, the folk, and demands, and demands of this noble calling, and this of these of this noble noble calling, calling. So God help me, so God help me, so God help me, so God help me, go with me on this journey, go with me on this journey. Bwana ni mchungaji. Na unaposimama wewe mshiriki pamoja na sisi zote au wanaposimama, usimame hapo chini. Bwana ni mchungaji wangu sita. Sita ukiwa yetu.